mazuri ambayo ameweza kufanya kwa amani na kwa furaha. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kupenda kuchagua mimi nikaje kwa askofu wa pili katika askofu wa Malindi. Niseme ya kwamba tutaweza kushirikiana na kufanya kazi hii pamoja, maana hii ni kazi yetu sote, ushindi huu ni wetu sote. Pamoja tutaweza kupeleka askofu wa Malindi kwa kwa nyingine.